Elimin mic la, make a wood. Chris, that your mic la for all my sexy ladies from West Indies. West Indies. Chuff. Hey, give me the girl, them, give me the girl, them, give me the girl. Hey, give me the girl, them, give me the girl, them, give me the girl. Hey, give me the girl. Ba wala mbebo ni tiparalize kujaka dalawla hangu. Ojerunguza mwana mshe. Batroto unika mtamwe pai. Odrake kisara mwuzo zifuali. Kuli? Otro kutuwa la mwode. Wanawasha vange saudoro goza kibanzi faso wa shindize. Ngala wone still. Hey, biatch. Hey, haa? Iza chiri hini? Wishi, adisema puka ujera, anije usi wako. Mamsu poturungu wakaleo. Tirende? Nisofanyi kirabuwa, anse zibuata njoka ufuhami. Kwamba? Utitungi chijua manu, ntijua usi. Disale dufi uje. Master, man. Still, come, come. I won't get on a mtu ya dame. Wajua ujua doni nisesekre. Tula dabundo, zambe, ntuishia. Nijakaza, akaza. Sumi, njaka wenza. Aba hawa nisesekre. Kumu kumu, man.